Kila kitu ulichowahi kukiogopa au kitu ulichowahi kushindwa, ujue kwa hakika ya kwamba unakiweza sana na unaweza kushinda sana. Utaniambia mchungaji, kwa nini unazungumza hivyo? Nataka niseme hivi, sheria ya asili, the law of nature, inaonyesha waziwazi ya kwamba vile vitu vilivyokutisha sana na vile vitu ulivyofikiri ya kwamba umeshindwa kuvifanya sana, ndani yako kuna nguvu kubwa ya kuvifanya kwa namna ya tofauti na ya pekee. Lakini ndani ya sheria ya asili inaonyesha kwamba ndani ya mtu, ndani ya kwako, ndani yako kuna nguvu au kuna force ya kukimbia uwezo ulionao. Ndani yako kuna nguvu kubwa. Lakini asili inaonyesha kwamba kuna aina ya hofu inayokusukuma kukimbia uwezo ulionao. Shike jirani yako mkono, mwambie uwezo ulionao. Mtikise tena, mwambie uwezo ulionao. Ngoja nizungumze mambo machache hapa. Musa alikuwa na fimbo mkononi, akaitupa. Mungu akamwambia itupe. Ilipogeuka kuwa nyoka, Musa akatimua. Alipokimbia, Mungu akamwambia, "Oh yes, tabia ya huyu mtu ana tabia ya kukimbia uwezo ulioko ndani yake. Ni lazima tumrudishe, badala ya kukimbia uwezo ulio ndani yake, tumpe neema ya kukimbilia uwezo ulioko ndani yake." Mungu akamwambia Musa, "Nenda kimbizana na hiyo nyoka. Usishike nyoka kichwa, shika mkia." Aliposhika mkia, ile fimbo ya nyoka, ile fimbo ikageuka kuwa nyoka. Ile nyoka ikageuka kuwa fimbo. Kile ambacho naongea hapa ni kwamba Musa alipokuwa anda kutupa hiyo fimbo, alikuwa anakimbia kwa Farao. Ile nguvu ya kukimbia Farao, ile nguvu ya kukimbia Misri ilikuwa ndani yake na ilikuwa haijamwacha. Ndio maana Mungu alimwambia tupa fimbo yako, akatupa. Ndani yake Mungu alikuwa anataka kuanza kumfundisha, start you are impossible. My, start you are impossible.